za mbiu ya KTN. Muungano wa walimu nchini KNUT umewarai walimu kuwa na subra na kuendelea kutoa huduma shuleni hadi makubaliano ya pamoja yatimizwe. Aidha, amebainisha kitendo cha wizara elimu kurejesha zaidi ya shilingi bilioni 10 kwenye bajeti ya tume ya huduma za walimu TSC kwa hatua nzuri. Kulingana na katibu mkuu wa KNUT Collins Oyu, hatua hiyo ya serikali imewezesha tume ya TSC kuajiri walimu wengi ili kukabiliana na uhaba wa walimu uliopo nchini. This budget cut that was proposed shall not be there. And the position remains the same, and teachers' entitlement shall be as was said. This reduction would adversely affect the employment of more teachers. And the worst part of it is the fact that the confirmation of the 46,000 interns would be nowhere. Also, a serious impact on this reduction would have meant that the recruitment of more teachers, just as I said earlier, would have been just a story and nothing else. And you know much as I do, this would have contravened the pronouncement by the head of state, His Excellency, President Ruto, that the education charter would accommodate employment of teachers up to 116,000. Kwingineko